Ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Spika, tunakushukuru sana kwa mashindano haya uliyoleta ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunamshukuru ndugu yetu mkuu wa mkoa Amos Makala, tumelala kwa amani, tunakupongeza sana. Tunamshukuru pia ndugu mbunge wa jimbo hili, Mungu akubariki. Tunapongeza ndugu yetu Zainabu ambaye amewakilisha mkoa wa Kigoma na kuleta vijana wake Mbeya. Watanzania wale, sisi sote tunakukumbuka, uliunganisha watu kwa umoja, makabila kwa wingi tugapendana, na lugha yetu moja, lugha ya Kiswahili, lugha ya taifa, lugha ya Kiingereza ikawa ndio lugha ya kimataifa, ya kutuunganisha na nchi jirani na zile za mbali. Chama cha Mapinduzi ndio msingi wa kupendana wenye umoja, na lengo lake linafahamika, ni chama chenye ushindi wa maendeleo, ni chama kiliokomboa ona Botswana mpaka Zimbabwe na wenzetu Msumbiji, Afrika na wenzetu wa kusini, ni ndugu zetu wa Mandela kiwa gerezani, tulilia sana kwa maombolezo. Jambo. Ndugu Mheshimiwa Naibu Spika na mkuu wa mkoa, mapigo 9, ujumbe huu umfikie rais. Tunamuomba ya Mola ampe maisha marefu lai. Tunamuomba ampe maisha marefu. Tunamuomba ya Mola ampe maisha marefu. Acha bwana. Tunamuomba ya Mola ampe maisha marefu. Kwa Tanzania wote tunakumbukumbu, ampe rais maisha. Tunamuomba ya Mola ampe rais maisha. Ndugu yetu tulia, tunakujua shahidi alikuona bunge lililopita. Jamani, tunamuomba ya Mola umpe rais maisha. Ni yeye umpe rais maisha. Penye alikuwa na kalama, sekondari nzima hazimejengwa, hatuseme nini chama kama kufuli wetu. Umpe rais maisha marefu. Tumeona wenyewe Tanzania kazi inavyokulia, tumeacha bwana we. Tumeona wenyewe Tanzania kazi inavyokwenda, hakikoma tumepita mpaka Tabora, Dodoma tulilala. Tulia ulisema. Tumeona wenyewe Tanzania kazi inavyokwenda. Ndugu yangu Mheshimiwa, tulia. Isingekuwa wewe leo nisingekuwa najivunia kwenye jukwaa hili. Wewe ndio umesababisha kwamba wananchi wote vijana tujivunie utamaduni. Hata kama hujasoma, ukifika hapa ukishinda utaenda kusoma China. Hongera sana. Vijana mpo? Tupo. Kwa kuwa tulia amesababisha kwamba mapigo 9 tufike eneo hili wakiwa na ndugu Mheshimiwa Magufuli. Sauti mpelekee Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli. Watanzania, hebu tuchunguze, ni wapi tulitokea, enzi zetu za asilia. Watanzania, hebu tuchunguze jamaa, ni wapi tulitokea, enzi zetu za asilia. Kwa wapi tu asili yetu, wa yetu yalikuwa ngozi na
babu zetu. Wanyamwezi hena asili yao, Wahaya hana asili yao, ndugu zangu Tanga hana asili yao, ndugu wa Mbeya hana asili yao. Watanzania hebu tutunguze jamaa, ni wapi tulitokea, enzi zetu za kuva kuva kwetu, asili yetu wa mavazi yetu yalikuwa ngozi, na nyumba zetu zilijengwa vipi, Firaka pia na asili yao. Kigoma yacu, Kigoma, Kigoma yacu, Kigoma ni yetu, tuwakilishe Tanzania. Vijana mpo? Ndugu mheshimiwa naibu spika na katibu mkuu wizara ya utamaduni, watu wa Kigoma na Tanzania nzima, 2015 walimwamini mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wakasema tunajua umetuandikia kazi na hapa ni kazi. Ujumbe mheshimiwa naibu spika mpelekee, mwambie kazi ibuti. Kwa kuwa wana wa Kigoma waliamini Chama cha Mapinduzi kupitia Dr. John Pombe Magufuli 2015, tunakuonyesha kwamba wana Kigoma hawana shida na mheshimiwa Dr. Pombe John Magufuli. Matigo walifanyeje? Walikuwa wakaweka pepa. Hiyo ndo kazi ya watu wa Kigoma walizofanya. Na kwa kuwa tumeongea mengi na tumemaliza, tunaapia kwamba Magufuli mpaka 2025 tunamwombea. Tunatoka Kigoma, tunapitia Tabora, Dodoma, Morogoro, acha bwana. Tunaapia hatoki.